Tunavyoitaka. Nai. Tunavyoitaka. Nai. Tunavyoitaka. Sisi ndio tuko. Nyinyi ndio mko. Nyinyi ndio mtanipa kura. Sisi tutakupea kura. Kura yangu kwa Igathe. Hata wewe piga kura kwa Igathe. Nairobi Igathe. Nairobi yote tumesema ni Igathe. Ae. Nataka mji safi. Maendeleo kaunti yote. Nai tunavyoitaka. Kura zote kwa Igathe. Gavana wetu ni Igathe. Ni Igathe. Gavana wetu ni Igathe. Kura zote kwa Igathe. Ukienda huko uwe mtu focus, uharibu, nataka viongozi wa kuharibu ufisadi, wa kurudi kurejesha uchumi wetu. Watoto wetu wanataka better future. Ni siku mingi ganji zao zimefichwa. Tumepata mteteze ni Igathe. Atalinda mother na pia father. Tuende kazi na ikumekucha. Tuchape kazi usembe tumewacha. Kura kwa Igathe. Niwe kama gavana wetu Nitapanga Nairobi mnavyotaka. Tunataka mji safi. Maendeleo kaunti yote. Na hii tunavyotaka. Kura zote kwa Igathe. Gavana wetu ni Igathe. Mimi ni kupitia kuomba kura unieleze watu wanataka nini. Kazi yangu huko ni kufanya vile. Gavana wetu ni Igathe. Welcome, welcome. Wala wa governor, sema shwari. Thank you very much. Make sure you are inside. And I will make sure I serve you. Chunga vijana ndio wamalize game.